MC Award ya Matuu Judas Mbili Ndawa na Aiweta Tawe Mutongoi wa MC ala Methiitwe Mavatisitwe Kaute Aiweta Tawonete Uuniko Munene wa waki waki Maendeeo kwa Kwikala Silikalini ya Muwandu Wavinya Ndeti Ndawa na Ayasya Ndeti Ndongo ikaunti ya Masaku ibetange uteti maunduni ma Maendeeo ma Munene Ayasya kana wenu kuendea na kukwata mbau udhukumi wa Governor Wavinya Ndeti Ben Musaunu kutueleza. Memba wa mbunge ya kaunti ya Masaku kuma wadini ya Matuu na ingiulani wa Mutongoi walani ni mbunge neno Judas Mbili Ndawa ni wasi enda imwesi ya Ndongoi kuma kaunti neno ya Masaku sivadhane na kulicha uteti maunduni mama Endeyo mama Enendi na muno muno Ndongoi ila Sithitwe ima Vatisa mama MCS andu ma Kaute. Igo tusia za kidogo kidogo watu wako nani na nivoto wenda kwazi ya hii to separate politics ina wei. Sindio? Siasa kando na kazi? Kazi kando. Nimezikia zama my colleagues wanasema wewe awende. Hakuna kazi nyingine. Omunde ni bali kama ni matsako. Na ndio ni kile naonde. Kana matsako ya kuende. Kanoende nacha. Sasa wengine hata wameenda to an extent of calling others names. Mamzi ya magauti. Mamzi ya magauti, maana magauti. Dawa ainene acha dhini chako vingu wa waki wa nyomba ya deke ya isioni siya Matuu. Niwe ya tikila kuitha newe Mutongoi wa MCA za lama Vatise tuwe Makaute. Kwa kuitha Methi tuwe Makiuta Maendeeo kuma kuiselikali ya Masaku na kuwete ya NND. Today, I'm here to qualify. Kana ninye the principal kaute. I'm the principal kaute. Why am I saying I'm the principal kaute? Wakati nilichaguliwa father mwenyewe aliniambia enda fanya kazi na kama na yule na ndio naendelea hivi. The appointing authority ambayo ni members wa public ambao wanapiga kura. Wakaniambia enda fanya kazi na kama. Uma amai nao nende nisifanye kazi na kama na nimeambiwa na appointing authority, nimeambiwa na father, nimeambiwa na kila mtu. Even my party leader. Nitakuwa mwenda wazimu wa mwisho. Dini wa uneni wake Ndawa ni wasi wenu wanete Uuniko Munene kula kwa serikali ya Masaku kwa kuitha auteta Maendeeo mainge serikali inesu. No, no, kumba nisi ni ya kautera na ni principal kaute. This is what I'm done. Kana kini joni utete, kwa uka utene, kwa uka utene. Kena hindi yoke governor, tawa matangi mao maki, hudu distribute to 40 wards. Na nungu wa andu wa mabu kwa mama MC ya tume ya tete maka ute, maa kwa mama lea ute. Na ina utaya ambe na kwa haki kambazi. Na ina utaya keli na ya kwa kwa. Na ina utaya katatu, na kwa kila angu kato lake church. Na ina utaya kana, na kwa kalani. Kwa ni ute tenu, I qualify to be God kaute. Sindiyo? Ute ni kauta kini pati media yote. Na hapa utambeza, ite vewa mingyo bizan tatu, taake wae niyo dispensary. Paa haka wangani. And I'm very sure about the one that you don't go and govern the end of this month. Carol and Amanda, I think. Oh, go tell me, go. That's your kind of our education. Now I never was here. I never get like it on market, but events in the city. You know who then? That's your one dividing media sports. Now I never want you want the jab, you don't jab in gold. Well, Granny, tell the Amara, but I'm not getting one. You know who then? Eh? That's your kind of thinking. Now I'll tell the Asian. Ndawa Ayasya wenu kuende ya na ukwata mba udhukumi wa governor account ya Masaku Muwandu Wavinya Ndeti na ende ya na kuuta Maendeeo nginye isioni siyama MC za la Methiitwe maimeta Makaute. Niende ya na kuuta haka hani kaute. Unasema haji? Kwa hulu wangu wenda hako haji. Asume ya zete Makaute. Bako makilasi ni utani unitusia kwa. Vilingi wa Mavo Mutongoi TV kumava account ya Masaku. Nyenita wa Ben Mosau.